Leo tupo maeneo ya Chamanzi, tumekuja kutazama watoto wa Bakhresa. Moja ya kitu kikubwa sana ambacho tumekiona katika uwanja huu ni kazi kubwa ambayo imefanyika kutoka kwa vijana wa Bakhresa. Lakini pia hapa niko pembeni yangu kuna kijana mdogo sana ukimwona, lakini huyu ndiye katika mabingwa katika kucheza katika wale watingaji katika ukanda huu wa hii Chamanzi pamoja na Mbagara yake. Kwa hiyo tumfahamu kwanza jina lake nani, alafu tutawajua mengine kutoka kwake. Karibu. Kwa jina unaitwa nani? Abdulhamidi Ali. Abdulhamidi Ali. Abdulhamidi Ali, wewe ni mtu ambaye katika shule ya leo watu wengi sana walikuwa wanapendezwa na uchezaji wako. Yani hakuna mtu ambaye tumeona ana uwezo mkubwa wa kucheza kama wewe, lakini bado ni kijana mdogo sana. Sasa tunataka kujua huu uchezaji wewe unajifunza kutoka kwa nani? Ufunzaji na kutoka kwa Yustar na Sabri. Ustaz? Yustar na Sabri. Yustar Sabri ndo anayekufundisha wewe. Aha. Na wewe mwenyewe malengo yako na unatarajia uwe kama yeye ama uwe kama nani katika uchezaji? Mimi natarajia kuwa kama yeye. Kuwa kama yeye. Yeye unasemaje kwa vijana wengine waje kujiunga katika kucheza ili wafike level ulivyofikia wewe, au unawashauri tu wabaki mtaani? Ah, nawashauri wafike kama level nilivyofika mimi. Kwa huku Chamanzi, wewe unavyoona Chamanzi Mbagala, kuna kijana gani ambaye anaweza akacheza? Yaani wewe mwenyewe kwa sababu huyu mimi namuogopa katika kucheza ni nani? Kwa madrasa gani? Madrasa tu Nuru Swabilina. Nuru Swabilina. Nje na Nuru Swabilina kuna mwanafunzi ambaye unaona kabisa huyu anaweza akacheza kunizidi mimi? Hapana. Hapana. Kwa maana yake katika vijana wote wadogo wadogo maana yake wewe ndo namba moja. Kutoka Mbagala, kuja huku Chamanzi na vitongoji vingine. Basi sawa. Kwa jina unasema unaitwa nani? Abdulhamidi Ali. Abdulhamidi Ali ndiye fundi wa kucheza katika vijana kuanzia Mbagara, Chamanzi na vitongoji vingine. Ukitaka kumfaidi mtazame akiwa katika Nuru Swabilina utapata vitu vyake. Mimi na wewe na mwingine tuungane katika kuitazama Faraja Yangu ili kujua vitu vingi zaidi penye kupendeza. Asanteni na karibuni.